wiki hii kwenye makala ya Maji ni Uhai. Wageni wetu ndio wanaingia hawa, naomba wenye bendera tuzipeperushe. Naomba tupige makofi. Serikali yetu ya Tanzania haifanyi kazi peke yake. Tumekuwa tukishirikiana na wadau mbalimbali, lakini wadau ambao wamekuwa mstari wa mbele kabisa katika kuhakikisha jitihada hizi za kumtua mwanamama ndoo kichwani zinakamilika, wenzetu wa India mmetuunga mkono kwa ukubwa sana. Asante sana na Mungu awabariki sana. Kipindi cha Maji ni Uhai leo kinakuletea ziara ya waziri wa mambo ya nchi za nje wa India. Good afternoon. Habari jambo. Usikose kuangalia makala ya Maji ni Uhai Jumatano ya wiki hii saa 2:30 usiku, na marudio ni Alhamis saa 2 kamili usiku hapa Channel 10. Rasilimali za maji pamoja na vyanzo vyake visimame.